ndizo nyimbo sana na muziki miondoko ya aina yake zikuwatumbuiza wageni mbalimbali waliofika katika ukumbi huu kutoka katika taasisi za kiufundi zaidi ya 19 zinazounganisha mkoa huu wa Magharibi, kila taasisi ikijipiga debe katika tamasha hii. Inaitwa Blessed, jina limetumika stage but my real name is Sharon Memali. Mimi ningependa first of all ku appreciate ministry kuleta event host wapo FCK for real. Tumependa sana na tumekaribisha wageni wetu. On the side of our items, play tumepiga na at least I'm sure tunaenda mali. Then we have a traditional dance kesho. Kwenye tukushua pia we have to do our best. Mimi natokea katika chuo cha kiufundi cha Sabatia. Niko mali hapa Kaimosi, tumekuja kwa mashindano ya kati. Wenyewe wazungu wanasema regionals, tuko hapa. Tunahakikisha kwamba tumeweza kuperform. Tumefika hapa sisi kama wana Sabatia, tumekuja na play na tumekuja na creative cultural dance. Yaani tuna ile dance ya kitamaduni na tuko na play. Mali hapa sisi tunakuja tuko na matamanio ya kushinda. Na kila mtu anapokuja kwenye michezo ana huo moyo wa kushinda. Naitwa Rasi Osiba Oujo. Mimi ni mwanafunzi kutoka shule ama college ya Webuye Waste Technical and Vocational College. Mimi nina furaha sana, matumaini yangu makubwa sana ni kuwapongeza ama kuwa na ushindi kamili kutoka katika eneo la regional level na kuelekea mpaka national level. Taasisi ya kiufundi ya marafiki ya Kaimosi, taasisi ya kiufundi ya Webuye Magharibi inayopatikana katika kaunti ya Bungoma, na taasisi ya kiufundi ya Bombay ni baadhi tu ya taasisi za kiufundi zilizofika katika tamasha hii ya muziki na sanaa ya mikoa ya kati iliyofanyika katika taasisi ya marafiki ya kiufundi ya Kaimosi, wote wakiapa kuibuka washindi. Nimefurahia sana being the host of this amazing event. Interact with so many people, with so many teams. There is a lot of talent here. Na sisi kama FCK, you know, we have to go na confidence to go to the stage dance, we have not just take the stand-up comedy, mime, and spoken word. So we are sure with our play that we have just staged, inakuwa very good and we are sure hiyo kikombe itabaki hapa. Tuko hapa Kaimosi kwa drama festivals, tumekuja na play na dance. Tuko na matarajio makubwa sana na matamanio makubwa sana kwamba tutaenda katika next level, of which the next level is Mombasa. Tunataka tuende tujisikie vizuri huko Mombasa. Najua tumetishia wengi hapa kwa regionals yenye penye tuko hapa Kaimosi. Kila mtu anaona tu Sabatia wako wapi, lakini tunajua we are going to be the best. Na tuko na tumetengeneza items zetu which mtu hawezi sema tunajionea, lakini tumeunda items, tumepolish, ziko sawa. Sasa ni sisi tu kwenda kufanya kitu kinafaa kufanyika kule kwa stage. Yote 9-10 ni kuwa tamasha hizi hazikuwa tu za utumbuizaji pekee, bali mafunzo zaidi na ukuzaji wa talanta, huku wanafunzi hao wakitaka wizara ya michezo kukaza buti hususan kwa ukuzaji wa talanta hizi wanapotoka pale nje baada ya masomo yao. The ministry sio tu ati sisi tukiperform hapa hivi tumeperform na imeisha, tukienda na show hivyo, hapana. They have to at least help us grow our talent juu watu wengi hapa ndani tumeona kuna watu wengi wanaweza act, watu wengi wanaweza dance, watu wengi they can be directors. Kwanza ningependa kutoa shukrani zangu za dhati kwa Madam Principal Dililian. Ningependa kuambia kwamba tunafuraha na hatutakuahidi kwamba hatutakuangusha kamwe. Na ningependa kutoa shukrani za dhati kwamba kwa Ministry of Sports. Wamefanya juhudi sana kutuleta na ili sisi tuweze kukuza vipaji vyetu mahali kama hapa. Ndivyo hali ilivyo katika taasisi ya kiufundi ya marafiki ya Kaimosi, huku zaidi ya taasisi 19 zikikutana katika tamasha ya muziki ya mikoa ya kati, kila mmoja akiweza kujaza titi ili aweze kuibuka mshindi. Nikiripotia Mpakani TV katika taasisi ya kiufundi ya marafiki ya Kaimosi, eneo bunge la Hamisi, kaunti ya Vihiga, langu jina ni Sani Matano.